huyu mtu. Niko na mtu mwingine niweka kichwani. Akaniambia basi zote. Kuanzia kule nyumbani mpaka hapa kisimani. Yeye ananijua. Yaani hata vile jana nilipika ubwa kwa jana na maharage. Anajua huyu baba. Nimeanza nikwambia ni barabani. Yaani ania basi za. Mimi na mchepuko huyu anakwambia. Ni mtu gani huyu? Hebu mueleze katoka wapi? Anaitwa nani? Si mwili. Lakini aona alivyo wazazi. Hebu atueleze ni nani. Yes. Eh jamani, naona anafanya maziara. Yes. Yes, wa wapi? Kajabu. Ah, sikia kaka, yes wa wapi? Ah. Kumbe ni huyu. Je, umewahi kufikiri juu ya kisa cha Yesu na yule mama Samaria? Kwenye kisima cha Yakobo, Yesu alimwomba ampe maji ili anywe. Mama akajibu, haiwezekani kwako Myahudi kuniomba maji, mimi Msamaria. Wote waliona kiu waje kwa Yesu awaita. Yeye ndiye maji ya uzima, ndiye chemichemi. Awajaze baraka za kimwili na za kiroho mpate kuona.